Mtazamaji na shukrani sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo weekendi. Na hii leo kwenye makala yetu ya kila Jumamosi ya Tembea Kenya, tunaangazia eneo moja katika kaunti ya Uasin Gishu. Poa Place kama inavyojulikana, imedaiwa kuwa sehemu inayovutia watalii wengi zaidi katika eneo la North Rift. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei anaarifu. Anapopiga hatua ya kujikokota, pengine kutokana na uzito wa magamba. Huyu bwana anapopiga miayo labda kwa kuamshwa kwenye imaya yake. Haya yote yanatokana na matamanio ya wanafunzi hawa ya kutalii maeneo haya. Poa Place kama inavyofahamika na wengi, iliasisiwa miaka 10 iliyopita na kupata lakabu ya poa kutokana na mvuto wake. Alikuwa anauliza contractor, hii mali tutahitaje? Na jamaa mmoja akasema mali tuite poa, maana yake pale ni poa. Na hiyo jina ikatokea tu hivyo, tukaita Poa Place. Na kweli ni poa, maana yake kila mtu akifika hapa anasema hapa mahali ni poa. Mbali na kuwa na hoteli zinazoelea juu ya maji, wengi wameminika hapa kutabaradi. Sio tu kwa motisha, lakini wamejionea. Kwa mfano katika somo la kilimo, wameweza kujionea wanyama kama vile simba na kadhalika. Mbali na hiyo, tuko na manyumba ya kienyeji ama manyumba ya zamani ambapo tunaonyesha vile watu walikuwa naishi. Inasemekana kwa zaidi ya wageni 100,000 huja hapa kila mwaka. Mbali na watu mashuhuri akiwemo Rais wa Uganda Yoweri Museveni na Uhuru Kenyatta waliojiachilia hapa kwa muda. Kinyago hiki cha nguva kitakupata sura zaidi kuhusiana na maeneo haya, huku maharusi wakija hapa kufunga pingu za maisha. Many people are not aware of these facilities that we have in this region. And it's high time that these facilities are told to the whole world so that people know. You know, people think that Eldoret is just a farming region. Tumekuja hapa kwa ajili ya kujifurahisha na kujiburudisha. Na pia mbuga hii huwa ni nzuri na huvutia watu wengi. Wanafunzi hawa waliochangamka hawakukosa kudhihirisha weledi wao katika michezo ya kupendeza, kando na kutizama wanyama na ndege mbalimbali. Ni kidimbwi ambacho kinatumika na baadhi ya wakazi wa Eldoret ili kujivinjari. Hata hivyo, wakazi kutoka maeneo mbalimbali huja katika kidimbwi hichi ili kupiga mbizi. Elvis Kosgei, KTN leo weekendi, katika eneo la Poa Place, County ya Uasin Gishu. Yeah,